Rais Samia Suluhu amwaga chozi baada ya askofu jasiri kumvamia vibaya kwa maneno makali. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu za Kenyascope, na kumbuka kusubscribe. Asubuhi ilipokucha na maneno ya askofu mmoja yakaanza kusambaa kwa kasi, taifa lilijikuta likikabiliwa na kioo kisichopendeza kujiangalia. Maandishi ya Askofu Bagonza hayakuwa kelele za hasira, bali sindano kali iliyochoma moja kwa moja kwenye misuli ya dola. Kwa lugha ya kejeli iliyojaa busara ya kielimu na uzoefu wa muda mrefu, aliweka wazi jambo ambalo wengi walikuwa wakiliona lakini hawakulitamka, ambalo ni namna vyombo vya dola, hususan polisi, vinavyoweza kuwa wavumilivu kupita kiasi pale ambapo mazingira ya kisiasa yanahitaji hivyo, huku uvumilivu huo ukikosekana kabisa kwa raia wengine wanaotoa maoni au kuandamana kwa misingi isiyopendelewa na mamlaka. Huu ndio mwanzo wa simulizi nzito kuhusu imani, dola na mustakabali wa Tanzania. Askofu Bagonza alianza kwa pongezi zisizo za kawaida, akiwapongeza polisi kwa ukomavu na ustaarabu wa kutozuia maandamano ya waliodaiwa kuwa Wakatoliki waliokwenda kuwasilisha hisia zao kwa balozi wa Papa nchini. Kwa nje, pongezi hizi zinaweza kuonekana kama sifa ya kawaida, lakini kwa ndani yake kulikuwa na ujumbe mzito wa kejeli. Tanzania ya miaka karibuni imezoea kuona maandamano yakizuiwa, mikusanyiko ikivunjwa na hata maoni ya kidini au kisiasa yakisababisha watu kutiwa mbaroni. Katika muktadha huo, uvumilivu wa ghafla wa polisi kwa kundi fulani unazua maswali kuhusu misingi ya usawa mbele ya sheria. Ndani ya hoja hiyo, askofu alisukuma mbele mantiki isiyoweza kupuuzwa. Ikiwa polisi wamefikia hatua ya kuacha kupambana na maoni na hisia za watu, basi mantiki hiyo ingetumika kwa wengine wote. Alitaja wazi kesi ya mzee Mwandambo aliyekamatwa kwa kutoa hisia zake za kidini, akisisitiza kuwa kama kweli zama zimebadilika, basi kesi kama hizo zingefutwa mara moja. Hapa askofu alikuwa akitetea mtu mmoja tu, hakuwa anatetea mtu mmoja tu, bali alikuwa akitengeneza kipimo cha haki kinachopima uhalisia wa kauli za dola kuhusu uhuru wa maoni na ibada. Hoja ikazidi kuwa nzito ilipokumbusha kuwa uvumilivu wa polisi au kuanza hapo jana ulianza pale walipomvumilia kiongozi aliyetamka hadharani kuwa atakata vichwa vya watakaoandamana. Kauli kama hiyo katika nchi yoyote inayojali utawala wa sheria ingetosha kuibua hatua za haraka za kisheria, lakini hapa askofu alionyesha kwa kejeli kwamba kauli hiyo ilivumiliwa kana kwamba ilikuwa sehemu ya maoni yanayolindwa. Ujumbe uliokuwa ukitolewa ni wazi kwamba polisi wanaweza kuchagua wanapovumilia na vilevile wanapokandamiza, na kulingana na mwelekeo wa kisiasa unaowazunguka. Katika kipande kilichobeba kejeli kali zaidi, askofu aliwachambua wale aliowaita Wakatoliki waliokwenda kuandamana. Aliweka wazi makosa ya msingi yaliyodhihirisha kutokuelewa kwao utambulisho na taratibu za kanisa Katoliki, kuimba wimbo usioendana na utamaduni wa tukio, kumsahau Bikira Maria mlinzi wa taifa, na hata kutomtambua ipasavyo Baba Mtakatifu wa sasa. Yote alitajwa kama dalili za maandalizi duni au uwakilishi wa bandia. Hata hivyo, askofu alisisitiza jambo la msingi licha ya mapungufu hayo, kwamba walikuwa wametumia haki yao ya kikatiba. Kauli hii imebeba uzito mkubwa kwa sababu ilitenganisha haki ya kikatiba na uhalisia wa kisiasa wa tukio. Kipimo cha kweli cha haki kwa mujibu wa askofu kitakuja siku ambayo Wakatoliki halisi wanaojua kusoma, kuvaa kwa heshima na kufuata taratibu za kanisa watakapokwenda mbele ya balozi wa Papa kusoma tamko lao. Tamko hilo kwa mantiki ya hoja yake litakuwa likiwataka polisi wakamate walioshambulia Padre Kitima, wawajibishe waliomteka mapadre na kuwafikisha mbele ya sheria waliodhalilisha wake za watu kwa kuwavisha mavazi ya kitawa ili kutengeneza propaganda za kisiasa.
Hapo ndipo askofu alipoweka kioo mbele ya polisi, ambacho ni uvumilivu ule uliotolewa kwa Wakatoliki wa awali utahitajika kutolewa kwa Wakatoliki hawa wapya wanaodai haki na uwajibikaji. Kauli hii haikuanguka kwenye ombwe, ilijengwa juu ya historia nzima ya matukio yaliyotikisa kanisa Katoliki na jamii kwa ujumla. Katika miaka ya karibuni, viongozi wa kanisa wamekumbana na mashambulizi, utekaji na vitisho, hasa pale walipothubutu kukosoa mwenendo wa serikali au kudai haki za binadamu. Padre Charles Kitima, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, alishambuliwa kikatili mwaka 2025 baada ya kusimama hadharani kudai uwajibikaji wa dola. Mapadri wengine walitekwa, kuteswa na kudhalilishwa, na matukio haya ya kupata majibu ya haraka wala ya kudhihirisha kutoka kwa vyombo vya dola, na ni jambo liloongeza hisia kwamba kuna mkono wa kisiasa unaovumilia au kupuuza uhalifu huo. Ndani ya muktadha huo, maandamano yasiyozuiwa ya waliodaiwa kuwa Wakatoliki kuenda kwa balozi wa Papa yanaonekana kama sehemu ya mkakati mpana wa kisiasa, na Tanzania inajijengea sifa ya kudhibiti mikusanyiko ya umma kwa nguvu. Wanaharakati, wanasiasa na upinzani na hata viongozi wa dini wamewahi kuzuiwa, kukamatwa au kutawanywa walipojaribu kuandamana. Kwa hivyo uvumilivu wa ghafla unapoonekana utatafsiriwa kama ishara ya upendeleo au uratibu. Askofu Bagonza alipoingia katika hoja ya mwisho, alipeleka simulizi hili katika kiwango cha falsafa ya kijamii na kisiasa. Alisema kuwa chuki dhidi ya Ukatoliki inayosukumwa kwa mikakati mibovu ina nia mbaya zaidi dhidi ya serikali kuliko ilivyo dhidi ya Ukatoliki wenyewe. Hapa askofu alitoa onyo zito: kwa kuonekana kupigana na kanisa, dola inajichimbia shimo lake lenyewe. Kanisa Katoliki kama taasisi lina mizizi mirefu katika jamii ya Tanzania, likihudumia mamilioni ya waumini kupitia elimu, afya na maelezo ya maadili. Kuligeuza kuwa adui wa dola ni mkakati unaoweza kurudi kwa kishindo kikubwa. Kauli yake kwamba kupigana na Ukatoliki kunahitaji mtu awe na dini nyingine ndani yake ulifungua mjadala mpana kuhusu siasa za utambulisho na imani nchini. Na Tanzania kwa muda mrefu imejivunia kuishi kwa amani kati ya dini tofauti bila migawanyiko mikubwa ya kidini, lakini kauli ya vitendo vinavyoonekana sasa vinaashiria kuporomoka kwa misingi hiyo. Askofu akitumia utambulisho wa Wajaluo wasiotahiriwa kama kejeli ya kitamaduni, aliuliza swali la msingi kuhusu nguvu inayosukuma chuki hiyo. Ingawa hakutoa jibu la moja kwa moja, aliacha swali hilo likining'inia kama wingu zito juu ya mustakabali wa taifa. Kwa mtazamo mpana wa kihistoria, Tanzania imewahi kupitia vipindi ambavyo dola ilijaribu kunyamazisha taasisi za maadili, iwe ni vyama vya wafanyakazi, vyombo vya habari au taasisi za kidini, na mara nyingi matokeo yake yamekuwa ni kuongezeka kwa hasira ya chini kwa chini na kupotea kwa uhalali wa uongozi. Katiba ya Tanzania inalinda uhuru wa dini na maoni, lakini utekelezaji wake umeonekana kuwa wa kuchagua. Polisi kama chombo cha dola wamejikuta wakilaumiwa mara kwa mara kwa kutekeleza maagizo ya kisiasa badala ya kusimamia sheria kwa usawa. Na katika mazingira ya Afrika Mashariki, mifano ipo ya nchi zilizochezea moto wa dini na kuishia kwenye migogoro isiyothibitika. Tanzania, ambayo kwa muda mrefu imekuwa kisiwa cha utulivu, iko hatarini kupoteza sifa hiyo ikiwa haitachukua tahadhari. Wafadhili, wawekezaji na wa jumuiya ya kimataifa utazama kwa makini namna nchi inavyoshughulikia haki za binadamu na uhuru wa imani, na taswira ya dola inayomvumilia maandamano ya bandia huku ikikandamiza sauti za kweli za maadili ni taswira inaweza kugharimu taifa kiuchumi na kisiasa. Mwisho wa simulizi hili ni onyo linaloacha usingizi ukikatika. Ukimya, uoga na uvumilivu wa kuchagua ni mbegu za mgawanyiko wa baadaye. Askofu Bagonza, kwa maneno yake yenye makali lakini yenye busara,
Ameonya kuwa tatizo si maandamano yenyewe, bali mfumo unaoyaruhusu kwa maslahi ya kisiasa, huku kinyamazisha madai ya haki ya kweli. Na Tanzania iko kwenye njia panda hatari, ameichague kurejesha usawa wa kikatiba na kulinda heshima ya taasisi zote, au iendelee kuchezea moto imani na dola. Hisia haijawahi kuwa na huruma kwa mataifa yanayopuuza onyo kama hili. Ukimya wa leo unaweza kuwa janga la kesho, na gharama yake italipwa kwa kizazi kizima. Ndio hayo tuliokuandalia hapa Kenyascope, na kumbuka kusubscribe.